nashukuru kwa sababu ya kupata fursa hii kuweza kuungana sana sana. Shughuli ambayo itaweza kuwa ya kufana kwa hospitali hii ilianza mwaka 29 mwezi Novemba mwaka 2021. Ni hospitali ambayo itakuwa ikiwahudumia maafisa walio chini ya mwavuli ya huduma ya polisi nchini pamoja na wanafamilia wao. Ni hospitali ambayo itakuwa inapeana huduma za kama ukipenda vilevile, ni hospitali ambayo inapeana huduma za kulazwa, yani inpatient, kwa wale ambao watahitaji sana huduma hizo. Karibu, na tunashukuru sana viongozi wetu. Pia tunashukuru serikali kwa ujumla sababu ya kufanikisha mradi huu. Utakuwa wa manufaa sana kwetu kama wana huduma ya polisi nchini, ama ukipenda wana National Police Service katika taifa hili, sababu ni mradi jameni utasaidia sio tu maafisa wa polisi bali pia wana familia wao. Asanteni kila mmoja kwa kupata fursa hii ya kuweza kufanikiwa kuona shughuli hii rasmi, shughuli ya kupokezana mradi huu rasmi kutoka kwa Wizara ya Ulinzi ili uweze kusimamiwa sasa rasmi na Wizara ya Usalama wa Ndani. Karibuni tena sana, karibuni wakubwa wetu, asanteni kwa kupata nafasi hii. Tafadhali sasa tunaombwa sote tuweze kutulia tuliko kwa sababu ya wimbo wa taifa. DJ, tafadhali. Tutaongozwa kwa maombi ili kuanzisha shughuli hii rasmi. Tutaongozwa na afisa mmoja wetu ambaye ni Dr. Mutungi. Popote ulipo, kaidi sana. Good afternoon. Let's bow our heads and pray. Our Heavenly Father, we humbly come before you this afternoon with cheerful hearts. We thank you for the gift of life. We thank you for the fire you have brought us as a nation. We especially thank you for allowing us to assemble here this afternoon to witness a very historic day when the National Police Service also is being handed over. Indeed, this facility is a real game changer, as well as a very remarkable milestone. We therefore pray you that the service which will be offered here will greatly be of great assistance to all of us. We too pray for the entire leadership of our country. May you continue guiding and protecting our dear president as he leads our country to the next level. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Asante kwa tafadhali kwa uelekezi wa wasimamizi wetu. Tunaomba mawaziri wetu waweze kupanda miti ambayo itakuwa ni kumbukizi ya siku hii ya leo. Kwa hivyo tafadhali wengine sote tutulie tuliko ili tuwape nafasi hiyo waweze kupanda miti hii. Ni miti ambayo nimeweza kuelezwa itachungwa tena sana kwa sababu itakuwa ya kukumbukia siku hii ya leo na sherehe zetu za siku ya leo. Karibuni tena sana na tunaendelea kushukuru jameni kwa sababu ya kufika kwenu ili kuweza kufanikisha shughuli ya siku ya leo, shughuli ambayo ni ya kupokezana mradi huu wa hospitali hii kwenda kwa wizara ya usalama wa ndani kutoka kwa wizara ya ulinzi. Tumpe makofi mazuri jameni. Asante, asante sana ni waziri wa ulinzi pale akinyunyesia maji. Makofi jameni. Asante tena sana. Na sasa waziri wa usalama wa ndani yuko tayari pale kuweka udongo unaotoshea kwa kiasi kifaacho. Makofi jameni kila mmoja. Asante, asante sana waziri wa usalama wa ndani kwa kazi hii ya kuhakikisha yote yanafanyika kwa njia. Ananyunyesia pale makofi tafadhali. Asante, tunakuhakikishia na tunawahakikishia nyote kama viongozi wetu kuwa miti hii tutailinda na kuikuza ifaavyo ili iweze kutupa kumbukizi zifazo. Baada ya hapo mawaziri wetu wataweza kuelekezwa kuelekea kwa lile jumba ili waweze kutia sahihi ya kuashiria kufika kwao katika eneo hili na kisha baadaye watakuwa na mazungumzo ya kipekee pamoja na baadhi ya wasimamizi walioshughulika katika mradi huu. Kwa hivyo wengine tafadhali kwa sababu ya nafasi tutaombwa tusiingie kule wote. Ni baadhi tu ya wale ambao waliweza kushughulika na wanasimamia ambao wataweza kushughulika na mazungumzo hayo. Wengine